ngiyo ngitshela wathi yavuko wele yango lumeta lika wondo na chuma ehe weyango ndiko imani wa mina ngiyenduka akayimo mabangani machuma na mundu muka ona no muye haulati ke ngwa la kuye mali akayimo kulati le kwezi in the edges of niya nene yetwa ibasta ngikule makulo nye ndiyo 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 but beza ndiyo zake kwa zo kiwi wake ni wano kiko kiona kiona makulo some questions but emba kwaze mundu watu nakwenda nata kapozeo ikanizari na wibo yawe basta kwaze for example mundu sulu kiwi ndiyo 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 Ayi ni le bangi na tangi na kwenye hakuwezi. Ani mzuri tangi tu. Hai tangi tu. Po unoti na pone ma na sahi sumo kuzuna huo hiyo bado huo mje chowe ni usu. Hiyo hivi ya mbele. Huo tayari huo tayari huo wana na huo mesia. Ani tayari sumo huo bado huo mboja huo mboja mwe ni tayari sumo huo mbele mama ili ata. Mama mama yuko yeye. Now, aina chowe yawa kila kidi tu kijeshi tama pele na baada mwe ni wapi? Timu tu, timau. Lakini no bodo. Ni lazima ni kakwata, hii ndio mabasta huko mbaya hiyo. Ni lazima ni kakwata. Balabe na dini. Balabe na dini. Balabe uko hizi. Nondo ona Biblia tu ite. Ka kamuda kala ka ke bakti la weje. Uga ngani? Ti ya weje anyway. Kaka kwa baza. Jimba uli bodo mume ya sia ninge ndo na ni allowed. Ina mko na abala me dido o maitula muti event nondo si hapo sinenga mabasta heshima. No. Kubita mume. I invite nini? Reason kime tike maybe kitele kamo wala ve pasta dan wala ve mo hata eh you know akona etete kata mo no mo you mo jua weta ndio yesu you get your pasta ni mo ni ndo kumi mwinge mama ni kwe kwe muume and that's why wana ile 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 tike nenge de pasta ndai ya mo no kwe muume kitete ke ya mo no kwe pasta dan wala ve mo maybe ino kuda pasta wani bo ya mo ma juma la ma do ko ya kana aka boza muume ata uti ya beza kambezi uti ya beza kambezi uti ya beza kukukai le mike nda uti frequent yes kazilimu wa kama hachua and then trust in mami trust kazilimu ya kajino mne unobe ya kwa hivyo yosu ime wa mbeba kwa mkwa chanda wa mkwa ya na wa kila kitu kwenye it is very wrong kukwa kukupio yes na mapasita yes na tede kuwata education tede kuwilabala mapasita ya mungo ya kibetichene mkwa tango omu inio kwa tanga ibetisiene ulo leti wa mudhu uti wa nema sekiti mbosu e kana ina u no hai pasta laudi kuboya ayo hivya wiboya kwenye kibetichene nongo kukwa ya kwenye kwa hivyo ano kazidimu ya kwenye kwa hivyo heri ya mungo zane heri ya mungo zane to area 51 you know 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 Namona no mabo yawa we nama we namona no mabo yawa naga nago mabazi nama ugezie ugezie lakini auto mana ngwa de uya baba ni mabo yawa baru balo jongo no mutune go mama tike uya baba tike tike go mama jamaka
I am a pastor. I'm going to go to the house.